Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. So namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Jumapili nyingine imetufikisha. Ni kwa uwezo wake na kwa neema yake, sio katika uwezo wetu. So tunasema ni asanti, wacha Mungu akazidi kuitwa Mungu. Maana ametulinda wiki mzima, sio jambo rahisi kupata uzima wiki mzima, lakini Mungu ametupatia uzima, ametupatia nguvu. So ni shukrani kwake. Wacha akazidi kupokea sifa, maana ni zake. So leo nawakaribisha tena katika mahubiri yetu ya leo, na tutaenda kuongelea matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo ndio topic yetu ya leo. Matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku. The fruits of the Holy Spirit in our daily life. Na maandiko yetu yatatoka katika kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 5, kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. So tutasoma hiyo mistari miwili, alafu tutaangalia hayo matunda na tukiyafafanua kwa mapana, tujue yanamaanisha nini na tunaweza kuya imply vipi katika maisha yetu ya kawaida. So nikisoma maandiko yananiambia hivi katika mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. So tumepata hapo matunda, na matunda ya Roho Mtakatifu tumeona ya kwanza ni upendo, ya pili tumeona ni furaha, ya tatu amani, ya 4 uvumilivu, ya 5 utu wema, ya 6 fadhila, ya 7 uaminifu, ya 8 upole, ya 9 kiasi, ya 10, ya 9 ziko 9 kiasi. So katika hayo matunda tutaenda kuangalia ni vipi tunaweza tukaya implement katika maisha yetu na yakaleta manufaa katika maisha yetu. So ya kwanza tumeona ni upendo. So katika haya matunda yote, tunda lililo kuu zaidi kati ya matunda mengine yote ni tunda la upendo. So tunda la upendo ni tunda kuu kushinda matunda mengine, na hiyo ndo msingi ya maisha yetu. Upendo ndio msingi wa maisha yetu. So katika part kubwa ya maisha yetu inafaa kudriviwa na upendo. Chochote ambacho unafanya, unafaa kufanya na upendo. Unafaa kuwa umevaliwa na upendo. Chochote ukiwa wapi, kazini, unakuwa na upendo. Mahali popote huko, ukiwa na watu mnaishi nao kwa plot, ukiwa kwa gari, ukiwa kanisani, upendo unafaa ukuvae. Maana hata Yesu mwenyewe alisema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Love your neighbor as you love yourself. Sisi wote tunajua hayo maandiko. Kwa hivyo kama Mungu alidisplay upendo, tukumaanisha sisi pia tunafaa kudisplay nini? Tunafaa kudisplay upendo. Yaani penda mwenzako kama vile unajipenda wewe mwenyewe. So tunafaa kuvaa hiyo character ya upendo katika maisha yetu. Maana inamaanisha kupenda wengine hata wakati ni vigumu. Yaani unakuwa na upendo in hard situations, unakuwa na upendo katika wakati mgumu, unakuwa na upendo katika wakati wa raha na wa shida. Yaani kila wakati unakuwa na upendo. So hilo ndio tunda la kwanza ambalo tumeangalia pale. Ya pili tunaangalia furaha. Na furaha tunamaanisha nini? Furaha si ile furaha tu, ni furaha tofauti ile na ile ya kawaida. Kuna ile furaha yenye inategemea hali. Si hiyo furaha naongelea furaha ya kweli ya ndani inayozidi kila jambo. Yaani unakuwa na furaha kila wakati.
Yaani furaha inayokuja kwa kumjua Mungu bila kujali maisha yanatuletea nini. Yaani being happy every time, no matter the situation that you are going through, no matter what you are going through in your life, just being happy. Kuwa na furaha ndani ya roho, si kuwa na furaha tu hivi kwa uso. Kufurahi wakati wa shida, kufurahi wakati wa raha, kufurahi katika nyakati zote za maisha yako. Hiyo ndio furaha ambayo naongelea. Ya tatu tunaangalia ni amani. Amani, peace. Tunafaa tuwe na amani. Kuwa na amani na maisha yako. Kuwa na amani na wale mnaishi na wao. Kuwa na amani kanisani. Yaani ni amani sio tu kukosana kwa mizozo ndio tunatengeneza amani. Unakuwa na amani hata ukiwa wewe mwenyewe, ukitembea unakuwa na amani yako, ukilala unakuwa na amani, chochote unafanya unakuwa na amani. Yaani ni utulivu wa ndani unaotokana na kumwamini Mungu. Yaani wewe umemwamini Mungu, uko na nini? Uko na amani. Yaani hii ni ile amani inataka ukuwe na utulivu wa ndani kwa kumwamini Mungu. Yaani umemwamini Mungu, unajua hakuna jambo linaweza likaharibika. Hiyo ndio amani naongelea. Yaani ni amani inayotufanya tupitie changamoto za maisha bila kufanya nini? Bila kutetemeka, tukijua ya kwamba Mungu ndio mweza wa yote. Yaani amani ya kukua, unakuwa yani uko at peace. Hata kama unaona mambo yanaenda kuharibika, unajua Mungu, God is in control of everything. So you have that peace because you know God is in control of everything. He will control every situation that you see in your life. Hata kama mambo inaenda kumess, lakini unakuwa na amani ya kwamba Mungu atakuwa na mimi. Si kuanza kutetemeka. Wengine wameenda kukimbilia huko, wanaanza kukimbilia misaada mingine. Tegemea Mungu, fanya bidii na tegemea Mungu, ambapo unakuwa na amani ya kwamba Mungu atanisaidia. Jambo la 4 ama tunda la 4 la Roho Mtakatifu ambao nataka tuangalie, ambapo tunaongelea matunda ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza tumeangalia upendo, ya pili tumeangalia furaha, tumeangalia ya tatu amani. Sasa tuko katika uvumilivu. Hiyo ni ya 4. Uvumilivu, yaani naweza idefine kama kubeba wengine. Yaani uvumilivu inamaanisha kubeba wenzetu katika udhaifu na mapungufu yao. Uvumilivu tuna exercise wapi? Kama tuko na watu wanapitia changamoto, hapo patience yetu inakuwa tested hapo. Tukiwa na watu ambao maisha inawapitishia katika changamoto fulani, uvumilivu wetu unatestiwa hapo. Tunaonekana kama tuna uvumilivu tukiwa tunapitia hard situations. Wazazi wetu, familia zetu zilikuwa zinapitia hard situations. Hapo ndipo uvumilivu wetu unatestiwa. Yaani ni uwezo wa kusubiri bila malalamiko na kuonyesha neema wakati wengi wanafanya nini? Wanaposhindwa. Yaani nimependa hiyo point, uwezo wa kusubiri bila malalamiko. That is patience, yaani kuwa na uvumilivu. Unasubiri bila malalamiko, lakini wengine wetu hatusubiri, tunalalamika, ama tunasubiri tunalalamika. Umekuja kanisani, unataka uombewe leo, ufanikiwe leo, wewe ni mgonjwa, unataka uende hospitali, ukunywe dawa, kesho ukuwe umepona. Unataka uende kutafute kazi, upate baada ya siku 3 ukuwe umepata. It doesn't work like that. We should have patience in our life without complaining. Let us pray and be patient to God. Na Mungu atatupatia chochote ambacho tunahitaji kwake. Na tuwe watu wa kubebana. Tubebe wengine, kuwavumilia. Even if they are going through hard situations, tunafaa tuwavumilie. Na tunafaa tukue na wao katika hizo hali zote. So uvumilivu ni matunda moja ambayo tunafaa kuwa nayo sana katika maisha yetu. Number 5 tunaongelea wema na fadhila. Wema na nini? Na fadhila. Maana ukiangalia maandiko
tunaenda tu sawa sawa. Tumeangalia upendo, furaha, amani, uvumilivu. Sasa tuko na wema na fadhila. Hizo mbili tunashikanisha, utu wema na fadhila. So wema na fadhila. Wema ni jinsi tunavyowatendea wengine kwa upole na heshima, hata pale ambapo hatupati majibu yanayofanya nini, yanayostahili. Yaani wema ni jinsi tunavyowatendea wengine kwa upole na nini, na heshima. Yaani unakuwa mtu mwema, hata ukimsaidia mtu unamsaidia kwa roho moja, unamsaidia bila kwenda kumtangaza, unamsaidia bila kwenda kujionyeshana. Unakuwa mtu mwema. The way you solve situations, unakuwa mtu mwema. Uko umekasirika, uko hujakasirika, uko na huzuni, uko na furaha, you still remain that a good person, ule mtu aliyo mtu mwema. Lakini si wewe ukikasirika uko na personality tofauti, uko una furaha uko na personality tofauti. Wewe ni wa kusaidia wengine na kuenda kuwatangaza. Fadhila ni kuishi kwa uaminifu, kufanya kile kilicho sahihi hata wakati hakuna anayetuona. Kukuwa na fadhila ni ile act ya kujituma wewe mwenyewe na kufanya yale mambo ambayo yanastahili bila wewe mwenyewe kufuatiliwa ama kukomandiwa na mtu yoyote. Yaani unakuwa mtu mwema na unatenda matendo mema bila mtu yoyote kukufuatilia. Lakini wengine wetu imebidi pastors wakuwe sasa ndio discipline masters, lazima wawafuatilie. Imekuwa wengine ni watoto, wazazi wao lazima wawafuatilie, wengine ndugu zao, wengine dada zao lazima wawafuatilie. Lakini wasipowafuatilia, they mess their life. Wanatenda matendo ambayo hayafai, wanaenenda katika njia ambazo hazifai, na mwishowe wanakuja kutuletea madhara sisi. Mfano, tuko na ndugu zetu, they don't drink responsibly. Wao wameamua kunywa pombe, ambapo pombe ni mbaya, hawataki kuacha. Haya, kunywa kidogo hawataki, wanakunywa mingi, wanapoteza property zao, familia zao zinawatoroka, nyumba zao zinaharibika. Inabidi sasa sisi tusipowaangalia, hawezi kaa katika nyumba zao na wake zao vizuri, hawezi ka maintain familia zao. Lazima sisi tukue ndio wafanye hivyo. Wengine ni watoto, lazima wafuatilie na wazazi. Fanya hivi, umekuwa wapi, umeenda wapi, ndio upate ati wanaenenda katika njia ambazo zinastahili. Lakini wasipofuatiliwa inakuwa ni shida. So tunafaa tukue watu ambao ni watu wema na tunatenda matendo mazuri. Iwe watu wanatufuatilia, wanatuona ama watuoni, tunakuwa watu wema. Ya 6 ni uaminifu. Kukuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa watu wengine. Yes. Kukuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa watu wengine inamaanisha kutimiza ahadi zetu, kusimama imara katika majukumu yetu na kubaki watiifu kwa Mungu na kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa watu. Kuwa mtu, be a person mwenye anaweza kutrustiwa na watu. Kuwa mtu ambaye akisema nitafanya hivi, wewe ni mtu ambaye unafanya. Usikue kama ile trend ambayo sasa imekuwa ati kuna trend ya wanasiasa ati huyo anafanya lakini hafanyi, anasema lakini hatendi. Hata wanasiasa wetu ninawahimiza popote walipo, tuwe hiyo siasa ya kitambo, hiyo motive ati wanasiasa wanaongeanga tu lakini hawafanyi. Tukue watu waaminifu. Hata tukue wanasiasa, tuseme tutajenga barabara, tukipata pesa tufanye nini? Tujenge hiyo barabara. Tukue waaminifu kwa nyumba zetu, tukue waaminifu kwa watoto wetu, watoto wakuwe waaminifu kwa wazazi wao, tuwe waaminifu kwa familia zetu, tuwe waaminifu kwa kanisa. Hapa nasema nitafanya hii na ufanyi. Chenye unasema na chenye unafanya ni vitu mbili tofauti. Wewe unasema unapenda Mungu, lakini watu wewe si waaminifu kwa Mungu. Unasema wangapi waliomba, unainua mkono juu. Na unajua vizuri sana au kuomba asubuhi. Unaona unadanganya Mungu, haukui mwaminifu kwake. Tukisema watu wakienda nyumbani, watu waombe, wasome Biblia. Wewe unasema mimi nilisoma mpaka uko na kitabu, lakini hakuna kitu kufanya nini ulisoma. Ukui mwaminifu kwa Mungu.
Kuwa mwaminifu ni jambo muhimu sana hata katika ndoa. Uaminifu umevunja ndoa nyingi. Wakati mtu anaanza kutokuwa mwaminifu, ndoa inaanza kuyumbayumba. Maana hata akitoka akienda, mume wake hayuko sure na mahali yako. Kwa sababu anajua huyu si mwaminifu, anaweza ndanganya kwa mahali fulani na kumbe ameenda kufanya nini? Ameenda kufanya mambo yake. So, tukue waaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Yaani be a man of your word to God and to your fellow human beings. Wakati mtu anakuambia hivi ama unaambia mtu hivi, stick to your word, ya kwamba tumesema tutaenda kwa hii njia, wacha tufuate hiyo njia, bali tusianze kuenda katika njia zingine ambazo hazistahili. Number 7 ni upole. Kuna watu wengi wana mistake upole. Upole sio udhaifu. Yaani upole ni nguvu iliyodhibitiwa. Yaani uko na power ya kufanya kitu fulani, lakini unafanya nini? Unadhibiti hiyo kitu. Unakuwa na upole. Ndio maana unaambiwa wakati unamrekebisha mwenzako, mrekebisha kwa upole. Yes, you have that power ya kumwambia wewe unafanya, lakini you calm down that power. Unamuongelesha katika njia ambayo inafanya nini? Katika njia ambayo inastahili. So, inamaanisha kujibu kwa wema kwa wengine hata wakati tuko katika nafasi ya mamlaka au ya nguvu. Yes. Upole. Wakati Mungu anakuinua pale juu, kuwa mpole, deal na wenzako katika njia za upole. Lakini kuna watu wakipata madaraka kidogo pale kazini, wanaanza maneno, wanakuwa na mambo mengi ambayo haistahili. Unapata wanaanza kukua na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha tuwe watu ambao ni watu ambao wako na upole. Katika kila kitu tunafanya tuwe na upole. Na hatumaanishi kuwa na upole ni udhaifu. Sio udhaifu, ni kudhibiti ile nguvu na uwezo uko nayo katika situation fulani, maana unapoiangalia unajua hii siku ya kuiendea kwa nguvu. So unaiendea kwa upole. Uko na mamlaka ya kunyanyasa wenzako kazini, lakini usitumie hiyo mamlaka kufanya nini? Kuwanyanyasa. Yes, you have a right, unaweza kuwafutisha hata kazi. Unaweza ukafanya tu kitu hivi na wafutwe kazi. Lakini usitumie hiyo mamlaka jumleko sana na wao uwafutishe kazi. Tofautisha mambo yenu na kazi. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la mwisho ni self control. Yaani udhibiti wa moyo, yaani kupinga mvuto wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Self control. Udhibiti wa moyo ni uwezo wa kupinga majaribu, kutoshindwa na tamaa zetu ambazo haziko sawia na mapenzi ya nani? Ya Mungu. So self control ni udhibiti wa moyo, yaani uwezo wa kupinga majaribu ndani yetu. You should have self control. Mahali popote huko, kazini, have self control. Chochote unafanya, have self control. Jicontrol. Lakini kuna watu ati lazima wakontroliwe. They cannot control themselves. Kila kitu anafanya tu akienda akisonga. Lazima ati yeye ni wa kuambiwa, yeye ni wa kupewa hivi. Ikifika tu hapa amedanganywa na kapesa kidogo hivi, ndio huyo ameenda shwa. Ameenda ameharibu kila kitu, tena tunaanza siku ya zero. Bwana Yesu asifiwe. We should have self control. Uko pale kazini, umeandikwa kazi. Tafadhali, jua umeandikwa kazi. Fanya kazi ukijua uko pale kwa jukumu moja tu, kufanya kazi upate nini? Pesa na utengeneze maisha yako. Lakini ukienda pale ukiopresiwa kidogo, unaanza matusi, unaanza mdomo, baadaye unafutishwa kazi, unarudi unaanza kuhangaika. Lakini kama ungelikuwa na self control, ungejua hapa ni kazi tu. Hii matusi ni ya muda, wacha nivumilie, sitaenda kwangu. Hakuna mtu atanifuata kwangu. Aenda nitukanie ukaniongeleshe vibaya. Lakini unapochukua jukumu la kwanza kujibishana, basi unakosa self control, mwisho utakuja kupoteza kazi. Uko katika ndoa, tukue wavumilivu, tukue na self control. Msikue watu wa kugombana tu kwa nyumba. Bwana akianza bibi na yeye ukuma. Mnaongea 2 hours na mnagombania kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nyamaza na ule mwingine ataongea, atanyamaza, maana ataona wewe umenyamaza. Lakini wakati mnaanza kuongea wote, mnaongea mna self control,
mtajibishana, mwishowe itaisha vibaya. Hiyo kikombe itazaa sasa matusi, hiyo kikombe itazaa sasa vita, na itakuwa ni mambo ingine mingi, lakini imesababishwa na kitu kidogo. Laiti tungelijua kujicontrol, hatungekuwa tumefika wapi tumefikia kwa hiyo mambo mengi. So let us have self control popote pale. Hata asubuhi umepanda gari, umepata mtu pale, gari imejaa, wanamweka sambaza hapo akae na ni mnono. Msianzane maneno, wewe kaa tu ufinywe, lakini bora ufike mahali unaenda. Usianze unaongea mbaya, mwishowe unashukishwa kwa barabara. Ukishukishwa kwa barabara unachelewa kazi, una sign warning. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia tu, gari si yako, Mungu akubariki na yako, hautakuwa unafinywa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so self control pia ni muhimu sana, na I think nitatengeneza mahubiri juu ya self control. Tujue ni vipi, ni nini tunaweza tukafanya to control mili yetu ama hisia zetu, tusienende katika njia ambazo hazifai, ama tusikafike katika decisions katika maisha ambazo hatukufaa tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa tunatembea kwa kila siku na Roho Mtakatifu, matunda haya yanapaswa kuonekana katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So haya matunda ambayo tumeongelea yote nani yanafaa kuonekana katika maisha yetu ya kawaida. Yaani Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yetu kupitia nini? Kupitia hayo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hiyo ndio hitimisho ya mahubiri yetu ya leo, na ninajua kuna mtu amebarikiwa, najua kuna mtu ameinuliwa. Fuatilia polepole na usiwe tu mtu wa kusikiza. Kuwa mtu wa kusikiza na kujifunza na kujua nini Mungu anataka tufanye nini, tufanye katika maisha yetu, na utazidi kubarikiwa, utazidi kuinuliwa. Kwa wale wenye tumezoea kuwa na mahubiri katikati ya wiki, na apologize, wiki hatujakuwa na mahubiri maana tulikuwa na technical issues kidogo. Hii mitambo yetu yenye tunatumianga ilikuwa na issue, so asikuweza kurecord, lakini hii wiki tutatengeneza, tutapata mahubiri on time na kila kitu itakuwa sawa. So kwa wale ambao wajasubscribe katika channel yetu na wana watch, tungependa muweze kusubscribe na mkatano on ile notification button ya kwamba tunapo post mahubiri yetu mkwe mnaweza kuyaona on time, na pia encourage wengine katika kuja kujoin channel yetu. Just encourage by sharing that link. Chukua link ya yale mahubiri, weka kwa WhatsApp, weka kwa status, weka pale post. At least watu wengine wafanye nini? Wakujua wabarikiwe, sio sisi tubarikiwe peke yetu. So kwa hayo, wacha Mungu azidi kuwabariki. Tutaonana tena during the course of the week katika mahubiri mengine. Shalom, shalom, shalom. He came on.